Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma noma kwenye muziki wa Bongo Flava, of course hautaweza kumzungumzia Alikiba. Alikiba ni moja kati ya watu ambao wanafanya muziki mzuri kinoma noma. Moja kati ya watu ambao wapo kwenye ile big 3 ya muziki Bongo Flava. Hapa yanamzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia Harmonize, lakini pia namzungumzia Alikiba. Ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye hiyo big 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki Bongo Flava. Si ndio bana? Tumeona kwamba wiki hii imekuwa ni wiki fulani ya wasanii ambao wanachia ngoma kali, na kila msanii anapochia ngoma yake of course mapokezi yanakuwa ni kwa utofauti namna moja ama nyingine. Tumeona Diamond ameweza kuachia ngoma yake ya Happy na mashabiki wameweza kuipokea kiukubwa, lakini pia ndugu yetu bana anamzungumzia Bien. Huyu ni msanii kutokea kule nchini Nairobi, nazungumzia Kenya, ameweza kuachia ngoma yake na yeye pamoja na Alikiba, ambapo inakwenda kwa jina la Finale bana. Umeelewa vizuri? Amnaambia kwamba msanii kutokea Kenya Bien of course ameweza kuachia ngoma, ambapo hii ngoma akamshirikisha msanii kutokea Tanzania, namzungumzia Alikiba, ambapo ngoma hii inakwenda kwa jina la Finale. So Bien ameweka historia kutokea kule nchini Kenya kwamba kuweza kufikisha views, umeelewa vizuri, milioni 1 ndani ya saa 24 ndani ya mwaka huu 2026. Na watu wengi wajaribu kuzungumza wakisema kwamba ameweza kufanikisha hizi achievement ni kwa sababu ya ukubwa wa Alikiba, lakini pia kutokana na uimbaji wake ambao Alikiba na uimba, lakini pia Bien kutokana na kuona consistency nzuri ya kufanya muziki ambao anakuwa anaufanya. Umeelewa vizuri? So Alikiba naye ni sababu ya Bien kuweza kuweka hii rekodi kule nchini Kenya. Msanii wa kwanza mwaka huu 2026 ngoma yake ya Finale kufikisha views milioni 1 ndani ya saa moja, amini kwamba ndani ya saa 24. Tuambie mtazamo wako ni upi, alafu niambie, je, nani ambaye kaua kwenye hii ngoma ya Finale, Alikiba ama Bien? Hii ni Kasako Media, mtu reporter ni Shax. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.